Mkoa huu ni wa ajabu. Juzi kijana wenu, mtoto wenu mdogo anaitwa Soka, anatoka asili yake ni huku, amepotea. Hatujui yuko hayo au yuko hayo. Anatoka huku. Kijana wenu Soka amepotea, anatoka huku kama kile huu alivyofia huko. Alifia Iringa. Soka amepotea Dar es Salaam. Kitaifa. Lazima mjiulize. Lazima mjiulize. Soka alikuwa anatetea demokrasia, kumchambua au kuchambua mfumo mbovu haina ubaya wowote. Unaweza kuzidisha, ni wazi. Sasa kama ni kijana tena anajifunza, kumlea sio kumpoteza. Sasa amepotezwa na nani hatujui. Labda apotezwa na majambazi, tusisingizie mtu. Tanga juzi ameuawa mzee anaitwa Kibao, Ali Kibao. Mzee wa watu ameuawa. Ni upande wa kaskazini huku. Lazima mjiulize viongozi wa dini, hao watu ni waumini wenu. Na Albani ni waumini waliokuwa wanazipenda dini zenu. Na ni katika mazingira ya kisiasa hawa watu watatu ndio wataja wamekufa. Huyu amepotea na wale wawili waliuawa. Kileru aliuawa, Kibao aliuawa. Soka amepotea, hatujui zaidi. Lakini viongozi wa dini, mkiendelea kukaa kimya watu wanaposimamia mambo ya kisiasa, maovu yataendelea nchi hii. Viongozi wa dini, mkiendelea kukaa kimya watu wanapoongelea mambo ya kisiasa na kupotezewa uhai, mkiendelea kukaa kimya, maovu haya yataendelea na yataliharibu taifa. Kuna nchi zilifanya hivyo. Sudani walikaa kimya, sasa hivi angalia wanavyofanya. Sijui wapi chunguza nchi mbalimbali, sio kitu kigeni. Kwa hivi tunaposema viongozi wa dini mtafakari juu ya mifumo mizuri ya kisiasa, tunataka kwanza tukubaliane na kitu kimoja. Tanzania tuna mifano hai ya watu waliofia siasa. Watu waliofia siasa walikufa kwa sababu walikuwa kwenye shughuli za kisiasa, ziwe zilikuwa sahihi hazikuwa sahihi, lakini kwa ujumla wale hawakuwa wahalifu, hawakuwa majambazi. Angeuawa sababu alikuwa anaiba benki, ingekuwa ni kitu kingine. Angeuawa kwa sababu alikuwa sijui kwenye nini anaendesha gari, haingekuwa ni kitu kingine. Kwa hivyo viongozi wa dini, maovu yanayoanza kujengeka kwa sababu ya kutokuwa na mifumo ya kisiasa lazima myakemee. Lakini hamwezi kuyakemea bila kujua mifumo. Lazima mjue mifumo inayolinda uhai wa kila mwanadamu ni ipi. Kila mwanadamu ana haki zake za msingi za kisiasa. Tanzania imeonyeshwa tuna mazoea ya kusahau vitu haraka sana. Sasa hivi chunguza, huwezi kusikia mtu analaani kifo cha Kibao tena sasa hivi. Hamna, kama tumeshasahau. Ndugu zangu wa Tanga huko, hata ile familia huenda tumeshaacha kwenda kuwasalimia. Hamna. Mzee aliuawa kinyama, na kitakachofuata kuna mwingine kati yetu atauawa hivyo hivyo. Tunasahau. Vijana wote nchi hii mwenzao amepotezwa Soka, wameshasahau. Viongozi wa dini, lazima tukubali tuna jukumu la kuzuia maovu, hasa maovu ambayo ni dhambi, maovu ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Usahihi wa kisiasa huenda tusiujue sana. Kuna mielekeo sivyo ya kidemokrasia za vyama kimoja, demokrasia ya vyama vingi, demokrasia za kikomunisti, demokrasia sivyo za nini, lakini mwisho wa